jitihada na uhalisia wa elimu kwa Watanzania kwa kipindi cha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Mada hii itajikita katika kubaini mambo makuu matatu. Moja ni kubaini athari za muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika utoaji wa elimu Tanzania. Nimekosa neno sahihi la athari. Mara nyingi tukisikia athari tunahisi ni negative side, lakini ni just effect, inaweza kuwa positive au negative. Pili, kubaini jitihada za kukuza kiwango cha elimu Tanzania tangu muungano wa Tanganyika na Zanzibar 1964, na kuangazia uhalisia wa elimu Tanzania tangu 1964 hadi sasa na matumaini ya kuelekea elimu ya kujitegemea. Masuala haya matatu ni msingi unaotoa taswira ya mustakabali wa elimu ya Watanzania katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vigezo vya tathmini. Kutathmini elimu Tanzania ni kazi ngumu kutokana na tafsiri tofauti ya malengo ya elimu zenye chimbuko kwenye historia ya elimu Tanzania. Maana tangu kabla ya kuna elimu kabla ya ukoloni, kuna na elimu baada ya ukoloni. Kabla ya ukoloni kulikuwa na elimu ya jadi, alafu baadaye ikaja elimu ya ukoloni, baadaye ikaja elimu ya kipindi cha Waarabu, then baadaye elimu wa mishonari, baadaye mfumo wa elimu ya Wajerumani na mfumo wa elimu ya Waingereza. Hii mifumo yote ilikuwa na malengo yake. Sasa iliwachanganya wananchi, kwa sababu kila mfumo ulikuwa unakuja na lengo, wanadhani elimu inahusu hiki, wanapokuja wengine wanakuja na mfumo mwingine na malengo mengine. Hii kasababisha kuwa vigumu kutafsiri hasa elimu inataka kulenga nini, inataka kutuletea nini. Huyo ni kwa upande mmoja. Na kwa upande mwingine, ugumu wa kutathmini elimu Tanzania unatokana na kukosekana kwa mwafaka juu ya vigezo vya kupima ubora wa elimu kutokana na mitazamo na tafsiri tofauti juu ya kusudi tarajiwa la elimu, mpaka na wengine kudhani kuwa elimu ni maisha, kumbe ni ufunguo tu wa maisha. Makundi mawili ya wanazuoni hufafanua elimu namna mbili tofauti. Kundi la kwanza hufafanua elimu kuwa ni mchakato ambao kwao kupitia baadhi ya taasisi rasmi na zisizo rasmi na kwa makusudi kabisa kurithisha utamaduni kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Wanazuoni kama George Neller na Julius Nyerere huangukia katika kundi hili. Hapa ikumbukwe kwamba tunapozungumzia miaka 60 ya muungano, huwezi kuzungumzia muungano bila kumtaja Nyerere. Kundi la pili hufafanua elimu kuwa ni mchakato wa kuendeleza au kuendelea kujengea watu uzoefu badala ya kuarithisha utamaduni wa zamani, kwa lengo ya kufanya huo uzoefu wenye maana zaidi, wenye uwezo wa kutatua changamoto za wakati husika. Wanazuoni John Dewey na Aristotle huangukia katika kundi hili. Kila aina ya elimu kati ya hizi mbili ina faida na changamoto zake. Wakati elimu ya kurithisha utamaduni wa zamani huchochea kudumisha makosa ya zamani, aina ya pili ya elimu hupelekea watu kuvutiwa na kwenda na wakati na kuthamini vitu kuliko utu, maana yake ubepari. Kwa hiyo kila kundi utathmini elimu kwa kigezo chake, na hili hupelekea sasa kuwa ngumu kutafsiri au kutathmini elimu Tanzania. Hata hivyo, makundi yote mawili yanakubaliana na falsafa ya elimu ya Tanzania, Education for Self Reliance, kama inavyosisitizwa kwenye sera ya elimu ya mwaka 2014, na nukuu, elimu ya kujitegemea itaendelea kuongoza utoaji wa elimu na mafunzo kwa kuzingatia mabadiliko yanayotokea katika jamii, kisiasa, kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia. Na azimio la Arusha la mwaka 1967 linabainisha misingi ya kujitegemea kuwa: moja ni ardhi,
pili watu, tatu sera nzuri, na nne utawala bora. Uchambuzi huu wa nafasi ya wanataaluma katika kutafsiri matumaini, jitihada na uhalisia wa elimu kwa Watanzania kwa kipindi cha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, nitatumia vigezo ambavyo vinashabikiwa zaidi katika kutathmini elimu kama ifuatavyo. Vigezo nitakavyokwenda kutumia kutathmini elimu Tanzania ni vile ambavyo huwa tunapenda kuvitumia na jamii inapenda kuvitumia wanapokuwa wanatathmini elimu. Moja, miundombinu. Hapa nitazungumzia mambo ya idadi ya shule, vyuo vikuu, walimu, maabara na kadhalika. Ukienda chuo kama hiki au ukienda shule ya sekondari ukakuta jengo la madarasa liko vizuri, maabara iko vizuri, viti viko vizuri, utashawishika kusema hapa wanatoa elimu bora hata kama hawafanyi hivyo. Pili, kigezo cha pili ni mchakato. Huu ni mfumo wa ufundishaji na kutathmini na kutahini aina ya mitaala, muda wa kufundisha na kujifunza na kadhalika. Kwa mfano, ukikwambia bachelor degree ni mwaka mmoja, unaanza kutilia mashaka. Hii degree kweli, hiyo elimu ina ubora? Kigezo cha tatu ni matokeo. Viwango vya ufaulu, idadi ya watu wanaojua kusoma na kuandika, uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa na kadhalika. Lakini kigezo cha nne, nitatumia vigezo visivyoonekana. Kwa mfano, weledi wa wakufunzi na hisia za wadau kuhusu elimu. Na mwisho, nitatumia kigezo cha dhamira ya serikali. Juhudi zinazoonekana, budget, sera. Hata kama hatujafika tunapoelekea, unapotakiwa kufika, ukitazama juhudi zinazofanywa kwenye sera, kwenye budget, unasema hata kama hatujafika kule, naona kuna matumaini ya kufika. Kwa hiyo nitakutumia vigezo hivyo kutathmini elimu kwa miaka 60 tangu muungano. Uchambuzi huu utajikita katika kutafuta majibu ya maswali yafuatayo. Je, kuna athari za muungano wa Tanzania na wa Tanganyika na Zanzibar kwenye elimu ya Tanzania? Je, miundombinu ya elimu tangu muungano hadi sasa imeboreshwa? Je, mchakato wa kutoa elimu tangu muungano hadi sasa umeboreshwa? Je, viwango vya ufaulu, idadi ya watu wanaojua kusoma na kuandika, hali ya kujiajiri na kuajiriwa vikoje tangu muungano hadi sasa? Je, maboresho ya weledi wa wakufunzi na hisia za wadau juu ya elimu ya Tanzania tangu muungano hadi sasa ikoje? Je, dhamira ya serikali kuboresha elimu Tanzania tangu muungano hadi sasa ikoje? Na mwisho lakini sio kwa muhimu, ni je, kiuhalisia elimu inayotolewa ni elimu ya kujitegemea inayoendana na falsafa ya elimu ya Tanzania, Education for Reliance? Tunapotafuta majibu ya haya maswali, nitaanza na swali la kwanza. Je, kuna athari za muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwenye elimu ya Tanzania? Nilizungumza mwanzo kwamba ninapotumia neno athari simaanishi negativity, nikusa neno tu zuri kumaanisha effect ambayo inaweza kuwa negative au positive. Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zilipoungana tarehe 26 mwezi wa 4 64, elimu haikuwa swala la muungano kama ilivyotangulia kusemwa. Kila taifa lilikuwa na mfumo wake wa elimu, na kabla ya muungano Zanzibar haikuwa na chuo kikuu hata kimoja, wakati Tanganyika ilikuwa na chuo kikuu kimoja tu ambacho ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya muungano, elimu ya juu ilikuwa ni mojawapo ya maeneo yaliyopewa kipaumbele kwa kutambua umuhimu wa kuwa na wataalamu wazalendo na fani mbalimbali na kujenga uwezo wa ndani ya nchi. Mwaka 1967 serikali iliamua kuingiza swala la elimu ya juu katika orodha ya mambo ya muungano. Chuo kikuu cha taifa Zanzibar SUZA kilikuja kuanzishwa tarehe 26 Disemba 2001 baada ya kupata wataalamu
wanataaluma na kufundisha fani mbalimbali kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa elimu kuwa swala la muungano na kuwa na wizara inayoratibu masuala ya elimu, muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulipunguza ubaguzi katika shule za Zanzibar. Kwa sababu kabla ya muungano kulikuwa na ubaguzi wa kielimu, walikuwa sultani na wengi waliokuwa nasoma na kupata nafasi ni wale watoto wa usultani. Lakini baada ya muungano hii segregation ilipungua. Muungano ulipunguza utegemezi wa elimu ya dini na kupanua wigo wa elimu dunia na kuchochea uanzishwaji wa vyuo vikuu Zanzibar baada ya kupata wataalamu wa fani mbalimbali kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pili, miundombinu. Takwimu zinaonyesha kuwa tangu muungano hadi sasa kuna ongezeko na maboresho makubwa ya miundombinu ya elimu ikiwemo uanzishwaji wa shule za kata, kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaotaka kusoma fani fulani fulani na mengine mengi. Kwa mfano, shule za sekondari mwaka 1971, miaka 7 baada ya muungano, wanafunzi katika shule za sekondari jumla yao walikuwa 43,352. Lakini mwaka 2022 kwa takwimu za TCU za Wizara ya Elimu, wanafunzi walikuwa 3,077,355. Idadi ya wanafunzi vyuo vikuu mwaka 1971 walikuwa 2,200. Mwaka 2022 kwa takwimu za TCU walikuwa 90,911. Idadi ya vyuo vikuu na vyuo vishiriki mwaka 1971, miaka saba baada ya muungano, tulikuwa na chuo kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa mwaka 2022 takwimu za TCU tulikuwa na vyuo 49. Idadi ya wakufunzi vyuo vikuu, walimu, kipindi cha 1971 hatukuwa na mwalimu hata mmoja wa mzawa. Lakini mwaka 2022 tulikuwa na walimu wa vyuo vikuu 8,507 kwenye hesabu na wewe ukiwemo. Taarifa hii fupi inadhihirisha hatua kubwa ambayo Tanzania imepiga katika swala la elimu, ukiacha masuala kadhaa yanayolalamikiwa ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Hayo ni pamoja na kuhakikisha miundombinu muhimu kama maabara, vifaa vyake na wataalamu vinapatikana inapohitajika. Ni kweli usipopingia kuwa hata kama mitaala yetu ni ya amali au competence based curricula, kama hakuna vitendea kazi bado jitihada zetu zitakwama mchakato wa kutoa elimu. Tangu 1964 tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu kwa pande zote za muungano. Hii ni pamoja na kuongeza Baraza la Taifa la Mitihani la Tanzania na mambo yanayohusu na kazi za baraza hilo kwenye orodha ya mambo ya muungano kwa ajili ya kuratibu mitihani ya shule za msingi na sekondari kwa pande zote za muungano. Mwaka 2005 serikali ilianzisha tume ya vyuo vikuu ili kudhibiti ubora wa elimu juu ya nchi kwa kusimamia ubora wa mazingira ya kufundishia, majengo, mitaala, walimu na taratibu za mitihani. Tangu kuanzisha kwake, udahiri wa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya elimu ya kutoka pande zote za muungano hufanyika kwa kuzingatia vigezo muhimu, maana yake ubora. Na serikali imeimarisha utaratibu wa elimu Tanzania kwa kuanzisha TCU, NACTVET, NBAA, PSPTB na nyingine. Kwa interest ya muda, ngoja tuende kwenye kipengele kingine ambacho tutakwenda kuona. Je, dhamira ya serikali ya kuboresha elimu Tanzania tangu 1964 hadi sasa ikoje? Serikali imekuwa ikionyesha jitihada za kuboresha elimu Tanzania. Hii ni pamoja na kuandaa sera za elimu mbalimbali kama sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka ya 1995 iliyosimamiwa na tume ya Makweta, sera ya elimu ya 2014 na sera ya elimu ya 2014 toleo la
2023 kuongeza kiwango cha mikopo ya elimu ya juu ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaoweza kujiunga na chuo kikuu, kuondoa ada shule za serikali, kuongeza majengo ya na madarasa, kuelekeza vyuo na shule kubadilisha mitaala iendane na matakwa ya wakati husika, kuanzisha shule za kata, kuongeza bajeti ya Wizara ya Elimu, kutoa motisha kwa wanataaluma wanaochapisha utafiti wao kwenye majarida ya sayansi yaliyoainishwa na mengine mengi. Historia inaainisha jitihada zilizofanywa na kila waziri wa elimu tangu muungano 1964 katika kuboresha elimu. Mawaziri hao ni pamoja na Oscar Kambona ambaye yeye hakukuta mkutano alikuwa waziri wa elimu kabla ya muungano. Kuna Mheshimiwa Solomon Eliofo, Mheshimiwa Chengonja, Mheshimiwa Simon Chiwanga, kuna Mheshimiwa Tabita Siwale, Mheshimiwa Israel Elinawinga, Mheshimiwa Jackson Makweta, Mheshimiwa Profesa Kigoma Malima, Profesa Filemon Sarungi, Profesa Juma Kapuya, Mheshimiwa na Mayagira, Mheshimiwa Charles Kabeo, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Joseph Mungai, Mheshimiwa Dr. Pius Ngwandu, Mheshimiwa Margaret Sita, Mheshimiwa Profesa Peter Musola, Profesa Juma Magembe, Shukuru Kawamba, Profesa Joyce Darichako na Mheshimiwa Profesa Adolf Mukende. Inawezekana si wote waliofanya vizuri katika kipindi chao kwa kadri ya matarajio ya wengi, lakini walionyesha nia na jitihada pamoja na tishio la tabia za kizazi hiki cha habari ya teknolojia, hasa akili bandia artificial intelligence inayotishia kudumaza uwezo wa wanafunzi kufikiri na hatimaye kutegemea artificial intelligence. Bado kwa jitihada zilizoainishwa hapo juu, tuna matumaini kwa ubora wa elimu kila mmoja wetu akikaa kwenye nafasi yake utaongezeka. Napokwenda kuhitimisha, tunajiuliza swali, je, kiuhalisia elimu inayotolewa ni elimu ya kujitegemea? Falsafa ya elimu ya kujitegemea inayotokana na azimio la Arusha la mwaka 1967 ambayo hadi sasa ndiyo dira ya sera zote za elimu na mafunzo, imejikita katika misingi minne, yani ardhi, watu, sera na uongozi bora. Kwa misingi ya falsafa ya elimu ya kujitegemea, elimu tunayoitegemea ni ile ambayo kuhusiana na ardhi inafundisha na kuhamasisha jamii au wasomi kutumia rasilimali ardhi kwa ajili ya kuwekeza hasa kwenye kilimo ili kuzalisha chakula chetu wenyewe na kuepuka kutegemea misaada kutoka mataifa mengine. Tunategemea elimu inayoleta matumizi ya njia za kisasa za kilimo. Kuhusu watu, elimu ya kujitegemea ni ile ambayo inafundisha, inaelekeza na kuhamasisha watu kuhoji na kutumia kwa vitendo elimu ya kujitegemea na kutengeneza jamii ya wasomi wenye uthubutu wa kukemea maovu na kulinda bila uoga rasilimali za taifa. Elimu isiyotengeneza wanafiki na waoga wasomi huru gerezani. Pia katika elimu ya kujitegemea tunategemea sera nzuri, elimu inayojenga uwezo wa watu wa kutengeneza sera bora za kuhamasisha kutoka nchi za nje nyingine badala ya kujituma na kutumia rasilimali zilizopo katika changamoto zilizopo. Hitimisho. Baada ya uchambuzi wa nafasi ya wanataaluma na katika kutafsiri matumaini, jitihada na uhalisia wa elimu kwa Watanzania kwa kipindi cha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kutoa ufafanuzi wa maana ya elimu na kujitegemea, falsafa ya elimu ya Tanzania ambayo ni msingi wa sera zote za elimu na mafunzo Tanzania, ni dhahiri kuwa kwa kiwango kikubwa elimu tunayotoa ni bora, ila sina hakika kama ni kwa kiwango gani ni elimu ya kujitegemea. Hivyo naalika wanataaluma wenzangu, tutafakari pamoja kama elimu tunayotoa katika taasisi zetu za elimu kwa kipindi cha miaka 60 ni elimu ya kujitegemea au la, na nafasi yetu katika kuboresha zaidi elimu ya Tanzania. Naomba kuwasilisha.